Yes, yes, it's a painter here, CEO wa Marangi, the painter mwenyewe. Na mimi nakwambianga, mimi ni ule fundi anakufanyianga kazi ya rangi mahali popote ulipo. Wewe huko wapi? Sisi tuko maeneo ya Thika, eh? Ukiangalia hapa sisi tulikuja kufanya kitu inaitwa skimming. Skimming, mimi nataka kuambia skimming, kuna watu wajui skimming ni nini. Skimming is an internal wall coating whereby tunafunika ukuta yako. We create great smoothness on your wall. Tuna imbeki inakuwa very smooth, very fine. We protect your wall from cracking. Skimming protect your wall from cracking. I wish crack, zile pia cracking unaona kwa ukuta yako. Skimming, it protect your wall from those mere cracking. So, kazi ndio hii tulikuja kufanya hapa. Nasemaje, mimi nafanya kazi ya skimming, wall master, painting, gypsum. Hizo ndio kazi mimi nafanya. Kazi mzuri, kazi poa sana. Kuja uoneshe kazi hapa. Mimi nasemaga hivi. Iwapo wewe uko na kazi, kwanza nitafute ni follow pale YouTube kama CEO wa Marangi the Painter, kama hujanifollow. Pale TikTok ni follow kama CEO wa Marangi the Painter. Facebook kama CEO wa Marangi the Painter mwenyewe. Na niko hapa. So, kazi ndio hii. So, hii tukipaza tunazanga kutengeneza ile kila tukifili ukuta wako, tukiskimu vizuri. So, tukimaliza kuskimu ukuta yako, sasa tunakuja tunaipiga kitu inaitwa sandpaper. Kuna aina ya sandpaper yenye tunapiga nayo zinakuwa tofauti. Kuna P8 ni ya ukuta ikiwa rough, kuna P100, kuna P120 ya ukuta ikiwa smooth kama hii. Kuna P240 ya ukuta, sasa hiyo inarainisha ukuta, inakuwa very smooth, eh? Kazi inatokea poa, kazi inatokea fiti kabisa. Mimi nasemanga hivi, iwapo wewe uko na kazi ya renovation, nyumba yako imechapa, unataka ipigwe renovation, nyumba yako je ipigwe skimi, kutoka kitambo umekaa nayo, uko na kazi ya roofing, mabati, sisi roofing tunapaka rangi, hatujengi roof. Sisi kazi yetu tunakuja tuna renovate roof. Roof inakuja inatokea very smooth. Kama ni roof yako ilikuwa imechapa, tuna renovate na inarudi mpya kabisa, eh. Kama ni ukuta yako ilikuwa imechapa, tuna renovate na urudi inakuwa mpya. Kama ni kazi yote ya rangi mahali popote iko, sisi tuite. Namba zangu za biashara nasemanga ni 07 58 82 73 62. Hizo ndio napo unaweza nipata nazo, eh. Na iwapo wewe ni tajiri na wewe ni employer na uko na wakazi wako unafanya kazi na wao, mimi nasema hivi, manze tusinyanyaze mawakazi. Kama uko na mtu wako wa kazi, eh, amefanya kazi, wewe imefika weekend, walipe wale watu bado wanatengemewa kila mahali. So, wewe ukipeana kazi, malipo, fanya kulipa, eh? Angalia kuja tuende downstairs. Kiangalia kazi kama hii, sasa hapa tunakuja tupige kitu inaitwa sandpaper. Na sandpaper inafanya hii nyumba itakuja kuwa very smooth, very fine. Hiyo ndio tukuja tupige hapa. So, kitu tulikuja tunafanya hapa, kiangalia kila kama hizi. Hizi kila zinasimama kuwa sana, zinasimama kitu. Ukiona kila kama hii, tunakuja katuneka kitu inaitwa corner tape. Hiyo inatoa hii shape. Unaona shape kama hii. Inatoa shape ya hiyo corner, inasimama very fine, eh? So, iwapo wewe uko na kazi na unatafuta watu wa kazi, pea mtu mwenye anajua kitu anafanya kwa hiyo kazi. Pea mtu anajua, hii ni sekta yangu, mimi nafanya hivi na hivi, eh? Kazi, kama ni kazi ya rangi, mimi ni professional side ya kazi ya rangi. Mimi nakufanyia kazi yako ya rangi vile wewe mwenyewe unataka, si vile mimi nataka. But lazima kwanza nikupe advice, nikwambie unafaa kufanya hivi na hivi, unafaa kufanya hivi. Si lazima nifuate kitu chochote unaniambia. Lazima juu mimi niko na professional, lazima nikwambie unafaa kufanya hivi na hivi. Bila unafaa kufanya na kupea first, tunaiweka anakoja atakapomaliza majibu ya finishing.
itakuja kuharibika siku moja na itakuwa poa, unaona. Lakini kama umemaliza skimming yako mahali popote huko na inapigwa sandpaper, unarudi unamalizia tena, unaiweka undercoat. You cover the wall kabisa. Undercoat inakuwa ina cover, it covers the wall. Inakuwa sasa hakuna hewa inaweza ingia kwa skimming. Jua hii ni chemical. Hii ni chemical ambayo imechanganywa na unga. Sasa tukuja tukitoa ile coat ya juu na sandpaper, so inaweza vuta hewa. Badala ufanye hivyo, piga undercoat, nyumba yako itakuwa safi, nyumba yako itakuwa poa, itatokea fresh sana. Kuja uone. So hiyo ndio sisi tunafanya hapa. Na hapa niko na professional. Hapa hapa napandanga pale juu. Hapo unakuja unapanda hapa hivi kama hii. Unakuja unapanda hapa hivi na hii gasa. Kama ni skimi una skimu hapa, unapanda hapo, unaona hapa. So wewe mambo yako unafanya hapo, unafanya hapa, inaisha. Na mimi niko ground kabisa, eh? Mimi nakwaka kwa ground. So ukifanya hapa hivi, ukimaliza wewe unashuka. So ukimaliza kufanya hapo, unaenda mahali pengine kama hapo hivyo. Unajua hapa ni kwa stairs, unapindua ngazi, unajua vile itasimama. Kila mtu anakwanga professional kwa kazi yake, anakwanga expert kwa kazi yake. Na kama ni material, mimi nitafute nikuonyesha mahali utaitoa, mahali itakuwa fiti, mahali itatoka. Yaani ukiendea zile material pale, hautai kuja kulalamika baadaye, oo, hapana. Kama ni skimming, tunatumia kitu inaitwa skim coat. Skim coat, hiyo ni filler yenye inafanya kazi, kazi inatokea poa kabisa. Kama ni rangi, tunaendea kwa hiyo kampuni, eh? Sisi tunaendeaga vitu zetu kwa kampuni moja, na yenye sasa yeye wao ni expert na hizo kazi tunafanya kila mahali. Nasemaje? Sasa si mtafute kila mahali bwana. Mnipee kazi, mkitupea kazi pia unakuwa umepea watu wengi. Watu wengi watakula, utapata niko na mafundi kama wengi sana, eh? Mimi nikiwapea kazi wanafurahia, pia mimi siku sina kazi pia wao wananipea kazi, pia mimi nafurahia, eh? Nasema aje, namba zangu ni 0758827362. Hizo ndio namba zangu za biashara. Unaweza nitafuta hapo, uniite mahali popote. Na nikifika nitakufanyia kazi poa sana. Nawapenda.